Hata wenye walipoteza maisha kwa hii mlima ya ngambo hii inaitwa Sina. It is not even 1 month ago. Watoto walikuwa kwa nyumba, lightning ikashika. In the same line. Saramea juzi inashika mtu, the same line. Naomba wananchi ya pande hii waende kwa safer ground kwa wakati huu sasa. Kwa sababu sasa hata hakuna department ya serikali imekuja pande hii. Watu wengi wameathirika sana. Basi tunaomba serikali yetu wahisani wengine waje tu wasaidie wao. Wanahitaji msaada kama mahali pa kukaa, ya mapati, mablangeti na hata vyakula.